Kame ya nchi, zaidi ya vijana 700 kutoka Turkana Kaskazini wamejiunga rasmi na chuo cha ufundi eneo la Kataboi ili kuendeleza masomo yao. Mimba za mapema na matumizi ya dawa za kulevya aidha zimechangia vijana wengi kutojiunga na taasisi mbalimbali. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii Kitio Mika na mengi zaidi. Kwa miaka na mikaka sasa, eneo la Turkana Kaskazini limesalia nyuma kielimu. Ila kwa sasa kuna mwamko mpya baada ya chuo hiki kusinduliwa rasmi, huku zaidi ya vijana 700 wakijiunga nacho. Mimba za mapema na matumizi ya dawa za kulevya zimechangia kufeli kwa vijana wengi kutojiunga na taasisi mbalimbali za kiufundi. Wakati nilikuwa nakaa kijiji, nilikuwa nakaa randaranda, sikuwa na kazi. Kwa tunakaa bila kazi, at least nikitaga nachoma makaa, maybe nachona mikeka, at least. Lakini hii kwa inanisaidia, unashuko mibu na malisa 2 months ndio atilizi utengeneze uuze. Nilikuwa nasaidia mama yangu kata kuni kwa nini kwa laga. Tukuje tuuze ndio tukulie. Mabadiliko ya tabia nchi na utapia mlo aidha umechangia pakubwa eneo hili kusalia nyuma kielimu. Wanafunzi hapa wakisema kuwa sasa kuna mwamko mpya katika maisha yao. I'm happy to empower a child girl to engage in life skill because nowadays you cannot stay without having life skill. Hata unaweza kuwa na kazi ya serikali lakini utakuwa unaongojea tu hiyo mshahara ya kwa mwezi, lakini kazi ya ujuzi ya mkono yako unakula kila siku. Nimepata ujuzi ya kushuka pencil, at least nashuka pencil, nashuka mtu unapata 800. Zaidi ya shilingi milioni 70 zimetumika kwenye uzinduzi wa chuo hiki cha Kataboi. Uzain Nur ni mkuu wa mradi katika USAID Nawiri. We are going to establish satellite centers at the village level. Instead of youth, you know, struggling to attend vocational training institutions, we'll be able to take those training centers at the village level. We are launching our first cohort of 763 students drawn mainly from Turkana North. And that was the first cohort, and soon we are going to expand, and ultimately by end of September we expect to reach about 5,000 youth across the entire county. Nawiri is investing about 76 million Kenyan shillings. Naibu gavana wa Turkana John Erus anasema lugha ya jamii ya Turkana itatumika kufunza wanafunzi katika chuo hiki kwani wengi wao hutumia lugha hiyo. They are training using English and Turkana language and also with pastoralist groups. And it's a very innovative process. It will help in eradication of poverty. It will help this county in creation of self-employment. It will also help this county in creation of employment opportunities. Wito umetolewa kwa vijana kaunti hii kujitokeza na kujiunga na chuo hiki ili kujipatia maarifa zaidi yatakayowasaidia maishani. Nikiripotia TV 47 nikiwa eneo la Kataboi, Turkana Kaskazini kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai. Na asante sana Kitio Mika, taarifa nzuri kwingine kwa mtazamaji.